nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Assalamu alaikum. Alaikum. Kwa majina naitwa Sasha Muhammad, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Mimi ni mwenyekiti wa wanafunzi wote wa Kiislamu katika hii shule ya Maria Nyerere. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa daktari mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha sekta hii ya elimu, hasa kwa sisi watoto wa kike. Tumeweza kupata elimu kwa mazingira bora zaidi ambayo yanatufanya pia tufaulu kwa ufaulu wa juu zaidi. Chengine napenda kuwashukuru viongozi waliotembelea leo, akiwemo mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na viongozi walioambatana nao. Wameweza kutumia muda wao mzuri kututembelea sisi watoto wa kike, na tunapeleka shukrani zetu za dhati sana kwao. Cha mwisho napenda kuwapongeza walimu wote, akiwemo mkuu wa shule, walimu wa nidhamu, walimu wa taaluma na walimu wote wa malezi. Wameweza kutulea vizuri na tumeweza kufaulu pamoja na kudumisha uhusiano mzuri hapa shuleni. Maadhimisho siku ya wanawake kimkoa wa Ngingombe, na mkuu wa mkoa ameona aje sasa azindue rasmi hapa kwa shule ya wasichana, ili maadhimisho haya yaendelee kesho kwa watu wazima. Kwa ninyi mmewakilisha wanawake wadogo wa wilaya wa Tanzania, kwa sababu sijui kama mahali pengine mheshimiwa mkuu wa mkoa wowote amepata nafasi kama hii ya leo. Kwa tuna bahati kubwa kabisa kumpokea kiongozi wetu mkuu katika mkoa wetu, na nimeona nyuso zenu zimefurahi sana. Maria Nyerere, kwa sasa tuna wanafunzi idadi ya 762 ambao wote ni wasichana na wanaishi hostel. Lakini pia tuko walimu 24 tulioajiriwa na walimu watatu wa kujitolea. Kitaaluma tunaendelea vizuri. Kwa matokeo nisome matokeo ya miaka miwili ya kidato cha pili na ya kidato cha 4. 2022 kidato cha pili waliopata, ambao ndio form 4 sasa, waliopata walio mwaka 2022 kidato cha pili, matokeo yao yalikuwa, idadi yao walikuwa 207, waliopata division 1 walikuwa 85, waliopata division 2 walikuwa 61, waliopata division 3 walikuwa 30, waliopata division 4 walikuwa 30, waliopata division 0 ambaye alifeli alikuwa mmoja. 2023 idadi yao walikuwa 179, waliopata division 1 walikuwa 99, division 2 walikuwa 24, division 3 24 na division 4 32, hakuna aliyefeli. Kidato cha 4 tutasoma pia kwa miaka miwili. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2022 walikuwa 156. Daraja la kwanza walikuwa 28, daraja la pili walikuwa 63, daraja la tatu walikuwa 32, daraja la nne walikuwa 33. Hakuna aliyefeli. 2023 walikuwa 178 waliofanya mtihani. Waliopata daraja la kwanza walikuwa 58, waliopata daraja la pili walikuwa 56, waliopata daraja la tatu walikuwa 33, waliopata daraja la nne walikuwa 30, na waliokuwa na daraja la kufeli alikuwa mmoja. Shule ina eneo kubwa, lakini hatuwezi tukaacha watoto wa kike wakakaa vile. Tafuta namna nzuri sehemu ya kukata, ambayo itaacha ule ukuta uliojengewa mabweni pale, ukuta mkubwa wa eneo lao. Na tukishajenga kule ukuta mkubwa, tunaweka na kamera. Maria Nyerere oye! Oye! Zile kamera haziweki vyumbani. Tunafunga kamera kwenye mabweni kwa sababu ya usalama wa watoto. Kwa mfano watoto wako huko,
mtu karuka kule kaenda kaiba vitu ya watoto, mtajuaje? Mtaenda kupiga ramli. Eh. Kwao mnaweka kamera, kule vitu vile simple. Eh. Mheshimiwa diwani huko hapa na mwenyekiti. Tuangalie. Ile same tu. Tuangalie namna. Yale mabweni yote akaa kwenye ukuta mmoja. Wapandisha ukuta. Then unafunga mfumo wa kamera controlling inakuwa kwa mkuu wa shule. Pengine na matro. Kwa mkuu wa shule akiwa pale hapa ofisini kwake anaweza kaona watoto. Nisikilizeni. Narudia, hatufungi kamera vyumbani. Tunafunga kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwenu. Aidha karuka mtu. Mmekaa huku kaja mtu kule kaiba afu kachoma bweni. Kwa mnaweza baada ya kwenda kupiga ramuli, mnaangalia kwenye kamera kwamba nini kimetokea. Wanaangalia zile blind spots zote za kufunga kamera. Watoto wanakuwa salama. Kwa hilo ndio la kwanza. Uifanyie kazi. Ili na bweni na mengine mwenye asema, najua mheshimiwa mbunge Dr. Dugange anajitahidi sana, jimbo lake ni kubwa. Tutaona kwenye miradi ya elimu inayokuja, pengine hapa tuwete miradi gani ambayo itasaidia baadhi ya vitu kumalizika. Kwa sababu pia hizi juhudi kubwa ambazo mkuu wa shule na walimu wazifanya, tusingehitaji to discourage. That's my only support. Mheshimiwa diwani, kazi kubwa unafanya na mwenyekiti wako. Hii miradi inayokuja ya elimu hapa, nadhani kama wilaya mkurugenzi. Eh, muone kwamba hapa kwenye miradi mnaopokea ni kitu gani? Mnakuwa na shule moja kubwa. Nzuri. Naona mstamani kuifanya form 5. Shule kubwa nzuri. Nzuri tu. Na walimu wake proper. Na watoto wanakuwa na tours zao. Toka hapo enda kipanga kipengele waterfalls huko. Wanatembea. Wanatembea sehemu. Wanakuwa na outing. Kwa shule tu ya shule ya sekondari ya kidato cha kwanza paka cha nne, basi ina walimu wake na wanafunzi wake na wazazi wao. Funga kamera, ina mageti yake safi, wanaishi tu vizuri. Na miradi baadhi hapa kama miradi ya kuku wa mayai au miradi ya ng'ombe wa maziwa. Ili wajifunze hands-on. Wajifunze hands-on. Na walimu hapa sasa wakae watulie, wanafundisha. Yaani walimu waone ile value kwamba wanathaminiwa. Wanathaminiwa. Wanakaa wanafundisha watoto wao. Paka yani tufike mahali ambapo watu watakuwa na robo kwa mia. Watu watakuwa, kwa sababu matokeo yatakayotoka mwaka huu nina uhakika wa form 4 watafanya vizuri kuliko mwaka jana. Tunatengeneza mazingira na wale watoto wanaofanya, kwa mfano hata kukua shule, hata wale division 1 tuwe tukawaita wale watoto wote watakapofunga form 5, tunawaita hapa, tunawafanyia party, wenzao wanaona na wazazi wanaona, tunafanyia party. Wana nani hilo ulione? Wewe tukaita wale watoto wanaoenda form 5 waliochaguliwa kabla shule hazijafungwa ile mwezi wa 6, tunawaita wale wa form 5, wale wachaguliwa kwenda form 5 wanarudi hapa, tunawazawadia ili hawa na wazazi wao wajue kwamba kumbe kufanya vizuri kunalipa. Hii ni shule ifanya vizuri, ni lazima tuwape namna nzuri pia ya upendeleo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ulivyoniagiza, na mimi nitatekeleza ahadi yako. Kesho mtafaidi, mtakula pilau, soda na tikiti kama alivyosema mheshimiwa DC hapa pia. Napenda kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametuweza kutupatia madarasa mazuri, shule yetu ina mazingira mazuri, ameweza kutupatia huduma zote zinazohitajika kwa sisi watoto wa kike. Mungu ambariki sana na amzidishie miaka yake ya kuishi. Shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa mkoa wa Njombe akiwemo mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote kwa kuja kutunga mkono siku hii ya leo. Sio kwamba tunastahili sana, lakini ni neema za Mungu tu amewezesha kuwafikisha mahali hapa. Nikiwa kama mwenyekiti wa klabu ya sayansi, ningependa kumshukuru rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza shule yetu. Kama tunavyoona, laboratory mpya zimejengwa na vifaa
vipya vya maabara vimeongezwa, hivyo imetupelekea wanafunzi wasichana katika shule yetu kuendelea kuongezeka katika masomo ya sayansi. Hivyo idadi ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi imeongezeka. Kwanza kabisa nipende kumshukuru mkuu wa mkoa wa Njombe kwa kuacha kazi zake zote na kuja na kuleta ujio wake katika shule yetu. Ameacha kazi nyingi lakini amenyinyima muda wake kuja katika shule yetu kutembelea shule ya wasichana ya Maria Nyerere. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa ruzuku zote za masomo ambazo amezitolea. Mimi kama kiongozi wa taaluma napenda kumshukuru kwa sababu amesaidia shule nyingi za wasichana na shule nyingine za sekondari kitaaluma. Pili nasema asante kwa walimu wetu hapa shuleni Maria Nyerere kwa sababu wamekuwa wakisaidia sana katika taaluma yetu. Shule imekuwa ikiendelea kitaaluma na imekuwa ikiongoza kitaaluma. Kwa hiyo kuna mambo hii miaka minne mkiwa shule msiache. Yaani ukiwa hii miaka minne ni miaka ya utundu utundu, utundu mzuri. Kuna kwaya kaime. Jaivi nenda. Asubuhi mchaka mchaka kimbia, mbuga za wanyama wa Tanzania. Kwa sababu kesho ukishakuwa mama wa familia, uamke asubuhi mchaka mchaka, mbuga za wanyama. Kwani utakimbia tena? Eh. Kwani ukiwa hii miaka minne hapa, itumie vizuri. Gombania uji. Naundea, toplea, wale wapenda ukoko. Lakini, usiitani ikawa fighting for food for 4 years. F, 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 F. Miaka minne zero.